Abdul Samad Kasim. Haya, Tibu anajaribu sasa kuangaika ama kutafuta bao la kuongoza, hali kadhalika stendi pia. Jibiwa ule mpira unachezwa unaondoshwa. Pasi zile za mwisho hatuzioni, bado hazijawa mzuri sana. Ismail! Bao la kwanza, nilisema kwamba vijana wa timu ya Mtibwa huwa mara nyingine hawatabiriki wanapoingia katika eneo la wazi la ushambuliaji. Hassan Dilunga anawanyanyua wachezaji wa akiba kwenye bench, kwa maana hakuna washangiliaji wa timu ya Mtibwa hapa katika uwanja huu. Basi ni dhahiri kwamba anawanyanyua baadhi tu ya wachezaji wenzake katika bench, lakini pengine maeneo ya Bwagala, Morogoro, Tuliani, Kidundwe, hata maeneo ya Dumila watakuwa na furaha ya aina yake. Bigman alitangulia mbele kabisa kana kwamba yeye ndio mlinzi wa Mtibwa. Alikuwa wakati tukicheza kabumbu sisi senzi zetu nasema unaibia. Aliibia. Haya, jaribu kucheza tena taratibu kabisa. Kelvin Sabato Kongwe. Weka tena madadi. Penyeza ule mpira. Anaingia kule. Goal! Bao la pili. Yule Hassan Dilunga. Nikukumbusha tu kwamba Hassan Dilunga aliwahi kuchezea Stand United, chama la wana. Sasa mara hii anawasulubu, anawaadhibu waajili wake wa zamani. Uliona alipofunga bao la kwanza aliwaomba msamaha kwa ishara ya kunyanyua mikono yake juu. Na mara hii wanasema anayekuzuru ni yule anayekujua vizuri. Sisi ni soka, burudani inaendelea.